Ombiletu tu ambalo limetuleta hapa ni kwamba haya masaa ambayo yamebaki yanaweza kuwa mazuri na yanaweza kuwa mabaya kulingana na vile mtu atayatumia. Nataka tu niombe wakaaji wa Kaloleni, niombe vijana wa Kaloleni, hususan wale vijana wa wadi ya Mariakani. Tumekuwa na kampeni za amani, wacheni tuende tukapige kura kwa amani. Mara nyingi vijana wamekuwa wakitumika kuleta vurugu, sio kupiga wafasi wa kiongozi huyu. Hayo ni maneno ambayo hayatatusaidia. Tukatae kutumika vibaya na viongozi. Wacha kila mtu, wacha kila mkaaji wa Kaloleni, mkaaji wa Mariakani, wa Kilifi asishurutishwe, apewe uhuru wa kuchagua kiongozi wake. Tunajua mirengo ni mingi. Sisi tumekuja hapa toka asubuhi, tumezungumza mambo yetu. Hapa tuko na viongozi wa UDA, tuko na viongozi wamekuwa kwa paa, tuko na watu wa ODM, tuko na watu wa shirikisho. But hiyo ni vitu ambavyo hivyo ni vyama tu. Sisi sote bado ni wakaaji wa hapa Mariakani na Kaloleni. Katiba ya Kenya Article 38 inavyosema kwamba kila mwananchi wa Kenya yuko na haki ya kufanya uamuzi huru. Na pia hivyo hivyo kienda kuna Election Act ambayo section 135 inazungumza kuhusu the duty to cooperate ama masuala ya kuungana mkono kwa vitengo vya kiusalama. Kwa hivyo kwa sababu tuko hapa kwa swala la usalama, tunasema ya kwamba jinsi kampeni ambavyo zimeisha hapa Kenya, sisi kama wananchi wa Kaloleni kwanza tungependekeza ama tungeomba amani, wananchi wetu wajitokeze kwa wingi siku ya uchaguzi ambao ni tarehe 4, tupige kura kwa amani, na tarehe 9 ambao ni siku ya Jumanne tupige kura kwa amani na tukachague viongozi wetu. Kwa hivyo pia zaidi hapo tungeomba vile vitengo vya usalama. Nafikiri tangu juzi katika sehemu yangu ya Kayafungo kuna watu wengi wamekuwa kiitwa kule katika police stations kwenda kuhojiwa masuala mengi tofauti tofauti. Hatutaki watu wetu washurutishwe ama watatizwe na hali jinsi ilivyo. Tunajua kwamba kiuchaguzi sahi wale askari ambao tulikuwa tunawajua sahi, they are what we call election officers, they are no longer police officers kama jinsi Election Act inavyosema. Kwa hivyo tungependekeza kwamba askari hawa wanapoita watu wetu isiwe ni kisingizio na wawe na kitu ama wawe na uhakika kwamba vile vitu ambavyo wanaitia wale watu wetu katika yale maeneo wao wana uhakika navyo. Cheje tungeomba hapa ni kwamba tutashirikiana zaidi tuhakikishe kwamba uchaguzi huu hautugawanyi bali unatuunganisha. Tukapige kura zetu siku ya Jumanne ili ndio watu wakitoka wamechagua wale viongozi wao, na baada ya kuchagua wale viongozi wao mambo yote tutakuwa tumekamilisha, tuangalie mchakato mzima wa maendeleo. Kile ninachoomba as a youth, siku ya Jumanne tupige kura ya amani. Rauka asubuhi, piga kura, rudi kwa nyumba usubiri matokeo. Mnake kuna wengine najua mtatumika, mtambua nendeni huko mmoja labda kiongoza kuchukue, endeni mkamobilize pale, sawa, lakini angalia maisha yako. Utaenda kweli lakini ukipatikana kama youth. Na mimi sitamani kuona siku kupiga kura nasikia ndugu yangu labda ameshikwa, mara ni mjirani amekamatwa kwa sababu ya violence nyasieleweki. So please, kama wa Kenya, kama wananchi wa Kilifi, Mariakani ward, tufanye uchaguzi wa amani na kila jambo litaenda sawa kama vile itakavyokuwa imefanyika.